Neni malenge. Hizo malenge ni mingi sana. Nuta? Kitima kedide namu. Nitaenda kuonyesha mungai hizi. Pita. Si huyu mungai. Pita ni mwambie niko na malenge hapa. Na kwanza ni bebe ni kuwekimu. Malenge mambo. Hapa badila ni. Kweli ya harvest ni mob mpaka watu nashanganikiwa utakula nini. Kweli ya harvest ni mob mpaka mondo alenye. Ngezi huyo ndo manyawe achao. Anaingoma. Wewe unataka kitenesa. Hmm? Ngalikuwa yange. Hey, kadawa. Wewe si umie hivyo tu kadha hiyo. Ngoja na kuende kikae. Watu wangu. The harvest is real. Haki Ukambani kuna chakula sekunda gani? Wewe mama ngoje, kama hivi angalia. Hii haja angalia. Ya, kama una pepa ama. Ya, pakela nime kile ni mboso. Hii leti. Ukona, ukona ndio tio mete. Kuma konge ya kaya mbuona lakini yu laini umu waba yani laini ili tiaba nondo umu waba umu ya kwanza hii kitu hii kwa hivenga kina mate mayuma kona mayuma wikia. Hi guys, hope you are doing well. Welcome to Life with Karem. So today is another episode. I'll be showing you about farm. So right now I'm heading to Ukambani. I'll show you how the farm looks, all the farm looks like. So guys, make sure you subscribe, like, share and comment. Watch our videos please, and comment, tell us how do you see our videos. Ni wapi mnataka to improve, ni wapi mnaona tufanye. Tell us what you want, eh? Yes. So make sure guys you subscribe. Subscribe please. We are on to 10k subscribers. Welcome. So tupatane kwa shamba.
guys, guess where we are now? Ukambani. Here we are. So guys, naenda kwa shamba. So nitaonyesha venye nitapata kuko. I will show you the good news. So see you. So guys, now I'm at the farm. Niko kwa shamba sasa. So wacha niende niwaonyeshe. So guys, nimefika. So tuko kwa shamba sai. Yeah. Hizi ndo zinaitwa bahazi. Unaona nzuu? Zuzi meiva, bahazi ndo hizo. So me, I just need watu wakunisaidia kuharvest. And then watu wangu. Guy, look at this. So kujeni niwaonyeshe, hata zishaanza kukauka. So nataka watu wanisaidia kuharvest. So wenye mnataka zoom, mcomment up to the comment section. Niambie unataka ngunia ngapi. Nikulete. Kuja niwaonyeshe. Naona watu wangu. Wenye anataka mbaazi aniambie. Nitakuja niwauzie. Wenye unataka, useme unataka ngapi. Nitawauzia. Look at these guys. Wow. And guys, this is Ukambani. In Kitui County, Mwingi. Mwingi mwingi Kitui County. So hizo ndo mbaazi. Wenye mnataka mbaazi, mniambie ni walete. So let me give you a tour of the wool farm. You see what we have. So guys, you remember this video? I was showing you mbaazi zikianza kukua. So now ziko hivi. Look at this. So, what's that? Nundro kwendo ndeze si okedha nzu. Mwisi okedha nzu unye. Nendamu ndeze si okedha nzu. This is what we have. Nala menda nzu, menda vya. So, mwenye anataka mbahazi. Comment up or down, eh? Kwa comment section, tell me, unataka mbahazi kiasi gani? Unataka ngunia ngapi? Ama kilo gapi? Ama ngorogoro gapi? So guys, let me continue giving you a tour of how the farm is. So hapa hata mkiona tuko na jahe. Ndio watu wengine hawajui jahe. Unaona? Hii ndio jahe na iko ready. Wenye pia mnataka jahe, nitawaletea jahe. Sita wambombo. So guys, let's go. I show you a tour of how the farm is looking like. Look at this. Guys, this is Ukambani. I'm just happy. This is the surprise I was coming to show you guys. Hii ndo ilikuwa imenileta nyumbani. Nakuja na kuangalia. Venye shamba yangu yuko. Unaona aje? Look at this. Mi nataka tu watu wa kunisaidia kuharvest.
na wenye wanataka kununua mlete ni biashara sasa. Sasa hii nataka biashara. Huku ni Ukambani. Hmm? Wenye mnataka kuja benchmarking, it's allowed. Look at this. Wow. I'm just happy. I'm just a happy soul. So guys, hata nashindwa na kupita. Okay. And then, mpaka hata una bed. Wow. Wana. Ush. Okay. Hey, wish ningekuwa na drone. Haya drone ingechukua hiyo shamba vizuri. Ni ukweli, unajua drone inazunguka vizuri. Sasa nileze sasa upande kwa mti wapi? Drone ndo ingechukua vizuri. Watu wangu hebu muone. Na wewe zile nile mbingi za ile doite wasia. So it's been pinky. No good. What? Guys, what are you saying? What? Mjue huku ni Ukambani. Eh? Kwanza mwingi. Kitui County. Come on. Hata sijui napita wapi. Mneni pali napitia. Weshesha. Do inaweza chukua huku ni ukweli. Hapa hata mtu hawezi chukua video vizuri. Drone. Mbuni inuwe naona kari tani. Kari. Aki Mungu. Tunasema asante. Guys. Mazi check. Eh, yote ni Mungu. Yote ni Mungu. Guys, this is so good. Guys, yote ni mapenzi yake Mungu. It's only God. All this. Kayana, watu wangu, mnasema aje hapo kwa comment section. Mnasema aje, nani ananisaidia kuharvest? Nani anataka biashara? Tuanze biashara akiwase.